Hi, naitwa Mona Lisa na hii ni Diko. Karibuni. Shimbo nshafo. Leo katika Diko jamani tunajifunza jinsi ya kupika mtori. Tumewavamia Wachaga. Sasa recipe yetu itaanza na sufuria safi na ndani yake tutaweka ndizi matoke ambazo zimemenywa, zikasafishwa na kukatakata slice ndogo ndogo kama hivi. Na sababu ya mimi kuzikata slice ndogo ndogo hivi ni zinachukua muda mchache zaidi kuiva. Kwa baada ya kuweka ndizi tutaweka kitunguu maji ambacho hichi ni kitunguu maji kikubwa tu, nimekata slice za kawaida na kijiko cha chai cha chumvi. Tutaendelea kwa kuweka maji na hichi ni kikombe 1.5 cha maji tu ya bombani. Baada ya kuweka maji tutaenda sasa kufunika sufuria yetu na kuacha ndizi zetu zichemke kwa moto wa kati. Sawa sawa. Ndizi zikishaanza kuchemka tutaenda kuziangalia na kukoroga tu ili za chini zije juu, za juu zishuke chini. Sawa sawa. Kwa unatumia spatula kama hivi. Kama una sufuria ya kioo kama ya kwangu hii, hakikisha unatumia spatula, mwiko ambao unachukua. Kwa baada ya hapa tutaenda kufunika na kuacha tena ndizi zetu ziendelee kuiva kwa kama dakika 5, lakini usisahau kuzichungulia zisije zikaungua. Sasa baada ya dakika 5 tutaendelea na hatua inayofuata ambayo ni kuanza kuweka supu. Tutaweka supu kama kikombe 1 ama kidogo kidogo mpaka ndizi zije ziive, sawa? Kwa mimi kama hapa nimeweka kikombe 1, alafu nakwenda kuzikoroga. Tutaenda kufunika, kupunguza moto wetu uwe mdogo kabisa, kwa sababu tukiendelea kutumia moto wa kati tukaunguza. Kwa kama kawaida usahau kuziangalia ndizi, sawa sawa, ziangalie, koroga, hakikisha hazikamati chini, sawa? Kwa kama hivi tutaenda kufunika, tutaacha tena ziive kwa kama dakika 5 kama nilivyosema, alafu baada ya dakika 5 tutaenda tena kuweka supu. Poleni jamani mvuke, ajali kazini si mnajua. Kwa kama nilivyosema tutaenda tena kuweka supu, alafu utaenda kukoroga, hakikisha ndizi na supu zimechanganyika vizuri, alafu tutaenda kufunika na kuacha ndizi ziendelee kuiva kwa dakika nyingine 5. Sasa hapa tunachokitafuta ni ndizi ziive mpaka zianze kuvunjika au ziwe kama uji mzito. Kama mnavyoona hivi, hapa tulipofikia tuko vizuri, tayari kwa kuendelea na hatua inayofuata ambayo sasa ni kusaga. Kwa hiyo hapa naenda kuzima jiko, natoa sufuria jikoni na kuweka ndizi katika bakuli safi. Ndizi zetu zikiiva ndo kama hizi mnavyoziona hapa, tuko tayari kwa kusaga na tunasagia supu. Kwa tutaenda kuchukua supu na tutaweka kidogo kidogo huko tukisaga. Sasa hichi kifaa kinaitwa pekecho, sawa Unaweza ukatumia pia kusagia mtori wako. Na jinsi ya kutumia, unashika hivi alafu unapekecha. Huko ndo kupekecha, sawa Lakini mimi hapa nitatumia blender ya mkono, sababu pekecho lina kazi kidogo. Kwa nitaenda kusaga kama hivi taratibu. Hakikisha unazunguka kona zote za bakuli yako. Na ukitumia bakuli la duara ndo linasaidia, maana imagine ningekuwa lina la mraba, lina zile kona. Kwa kama hapa naenda kukoroga na kuangalia mtori umefikia uzito kiasi gani. Hapa bado mimi kidogo mzito sana, nataka kidogo uwe mlaini zaidi. Kwa naenda kuongeza supu kidogo tu kama nilivyosema, alafu naenda kuchukua blender, naenda kusaga tena. Sasa katika uzito wa mtori jamani, ongeza au kupunguza supu mtori wako uzito unaotaka, sawa Mjiachie. Kama hapa mimi niko tayari, ngoja nikakoroge kwanza nione. Yes, perfect. Kama ule wa moshi. Kwa hapa mtori wetu jamani uko tayari kwa kuliwa. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Usisahau kufollow, kusubscribe, kulike, comment na kushare. See you guys next time.